Gatho nyingi muno makiria ni guthie na mbere na guikara mitambo inere keruto thie na mbere na gugutamburukiria maria matigarite methaini ito ya mohoroa ikundi kia aikari a Limuru ni gitabaniririe mirurungano barabara-ini cia mucii ucio makiuga gutirari na waragania ithurano-ini cia wamurania iria marauga ati Peter Mwathi uria uranireirwo ta muhotani wa tigiti wa kiama kia Jubilee ni kuiya araire githurano mubunge uria uriho ihinda-ini riri engineer Kiragu Chege ni atwarite mateta wabici-ini nene ya kiama kia Jubilee kuria oritie anyiti mbaru ake magie na ukiriria kuria kwirwo ati Mwathi ni arare hire aikia akura kuma na ikurua na hede ya utari wa akura agents a engineer Kiragu Chege makiagagio na ugo matia kirire kirore fomu cia ithurano. Amare to jitao Caroline na niyo guwa gethio no kia umu nikira iruo na to ide washage ora iruo engineer Kiragu ona mweshimi wa marani ala iruo tondu twathurana after guthurana kuria ria tuonie tucio cia kinya kiria tading station ine kwa kinya tading station ine watu kiria kura ni nyingi gukiria tuguthuranite na no cia MP cia ri nyingi cia MC cia ri nyingi cia governor cia ri nyingi citiigananaga please na ithio turahoya tuju ndakagerera kuheana certificate first of all tondu githurano giki ri tutirare na imani nakio na hata saa hizi bado hatuna imani nayo tunaomba irudiwe tena tunaomba irudiwe tena na kura zilikuwa mingi kuliko watu na kura irane yako to mwana to nini bagacoka maita mere matatu na aria marekeranaga raku ni tamara yake matiekeranaga raku sifu ri na thigari cio iranyitagwo ri maranyitagirwo kio ngirwo ni tugacoka tukoria atiri he kiuria kingi turoria ithue noke tumurutire mbica tukiona maratathi Limuru mekawa-ini ndirari na polling station na nikuo maratathi maratarainagirwo mundu akoiga ni ngunyitwo na maya gatarura na twina evidence oke aturie tumuonie ikundi kia ahuraniri iturwa aria marahotirwo kiama-ini kia Jubilee mwena wa Kajiado riu ni mathamite kiama-ini kiu matongoretio makiuga ati munini wa mutongoria wa bururi William Ruto hamwe na minista wa ugiteri nio macungiriirie mitangiko iria maracemania nayo ateti acio matongoretio ni senator wa Kajiado Peter Mositet na Taraia Ole Kores uria urahotirwo ni minista wa tene Joseph Ole Lenkwa maugite ati ithurano icio itirari na waragania. The guy who is supposed to be coordinating the process and to see that the elections are free and fair wrote to me a message. He said, we have done our best, but we are also managing interests that they don't have convergence. Surely. You can see. He has accepted that they were serving some interests. Ndioi. And this is a message from the regional coordinator, who was deployed by the party. Who was? Yes. Huh? What interest? Yeah. Wale kuangalia interest ya wananchi wao wanaenda kuandalia interest ya watu wengi. Yes. Yeah. So in as much as we are going to see the boss right away and we will not fear. Seneta wa Meru Kiraitu Murungi uria urahuranira giturwa kia governor ni amenereirie maumirira maria merega kurekererio ni kambuni ya uthuthuria ya Infotrack akiuga uthuthuria ucio ndurari na waragania. Politics of Better South. This time around were very, very difficult. There were new entrants, there were new intrigues. Opinion polls for Meru, the house of the ones which he gave for Kiambu, and the house of giving Bomet. And the margin they give Kabogo is the same margin they gave our current governor here. And the margin they gave Waititu is what they gave me. So going by that record, I'm sure we are going to have a repeat, you know, of that in Meru. I think the people of Kenya have spoken.
They now have no time for arrogant leaders. They have no time for corrupt leaders. Joyfrey Kengangi niwe wanereirwo areta muhotani wa tigiti wa Jubilee gicigo-ini kia bunge kia Mbeere thutha wa gwetera maumirira ihinda ria thiku ithatu. Kengangi aiyukitie uhotani uyu ona thutha wa kwirikana ati githurano kiu ni kiragomeirwo ni ciiko cia ngukumio. Politics of Mbeere South, this time around were very, very difficult. There were new entrants, there were new intrigues, and the alignments, new alignments. And it was one of the most difficult campaigns that we've had, for all of us, not just for me. But we thank God that today it has come to a conclusion. There were hitches, there were complaints. I also complained. For instance, I never even voted in my own voting center in Genge, and other 9 voting centers never voted at all. They never opened. There were irregularities to the point that some boxes stayed in the field for 3 days uncollected, and yet results are being announced. So that begs the question. Minista wa Mbeu njithii na maigana ni gatagati ga athuri na atumia Cecily Kariuki ni akaete akiuga ati ciiko cia atumia aria marahuranira iturwa cia kiuteti gukorwo makinya mario ni ciongererekete na muno makiria hindi ino ya ithurano cia wamurania. Cecily ni uriti atumia matigetikire kuguoyo hio ni angetheri ao hindi-ini riri ria githurano akiuga ni kihoto kiao kuhuranira giturwa o giothe gia kiuteti. Not to be intimidated, not to be threatened. The security must be alert and awake, not to be used to intimidate them, but to support them and to give them the confidence that they require. First, to offer themselves, but two, to be able to walk through the processes of nomination all the way to the process of presenting themselves for the elections. Again, I urge the men of this country to be their sister's keeper. When women present themselves to compete with men, they should not be threatened. Na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta umuthi ni arugoririe tafarira ya waki wa sesheni ya guthondeka thitima ya Olkaria Via. Akiaria hindi ya kurugoria tafarira ino, mutongoria wa bururi ni augite ati thirikari ya Jubilee ina itanya riega ria kuheana hinya wa thitima utari na ngarama ya iguru. G has the power to change lives. Indeed, some government programs take years, sometimes even decades, to change the life of an ordinary family. But energy is different. It changes lives immediately. One day, watoto wetu wanasoma chini ya koroboi hapo, siku ingine wakiwa wameunganishwa kwa stima, ndio hawa sasa wanasoma kwa stima and in a healthy environment. I am here today to fulfill our promise. We are now supporting the Olkaria 5 Unit 1 and 2 with financing the sum tune of the approximately Kenyan shilling 41 billion Mitsubishi Hitachi Power Systems, one of the world's leading companies in the manufacture of the turbines. This, Your Excellency, is a very great achievement. We as a people of Nakuru also wish to thank you very genuinely for your intention for the industrial estate that is coming up here in Nakuru, and that day also the inland port that is coming up here in Nakuru. These are great things which were unimaginable, and may God continue to give you strength. Doing the groundbreaking for Olkaria 5, 158 megawatts, and also we want to thank you, Your Excellency, you've commissioned the wellheads 75 megawatts today. I really want to say whatever we've come along, wherever we have come, it has been a long way, and your presence today demonstrates the attachment you have to the Ministry of Energy and to the energy fraternity in Kenya.
Raia tatu afrori wa Iran ni maiketi ogono mwena waro iro magekuruhanio na woishi duka ine ya M-Pesa. OCPD wa gishuwa keu Isaac Duranera ni ugete Zainab Floriza, Hussein Ibrahim na Ahmed Firozan makoreto makiaga agia aurifi ya shara kule kwereka neti ya teine merega mutafani ya wekinae mwena wakilifi. Paru iro, customer care ya Safaricom ambaye inakuwa hundi na Royce Kabari iliweza kuwa tempted kuibiwa na hawa Iranian national ambaye mmoja anaitwa Ahmed Zainab na Hussein Ibrahim pamoja na Ahmed Firasen. Baada ya kufanya investigation tulipata mali walikuwa na wameenda wamekaa kwa hoteli ambaye inaitwa Leo Nairobi, na usiku wa leo tuliweza kuwakamata, na baada ya kuwakamata tumepata ripoti pia kwamba huko Kilifi waliweza kuiba 22,000 na walikuwa wanatafutwa, na sio hapo peke yake, wanatafutwa mali mingi ambayo wanakuja wana create confusion wakati wanaingia, wakati munaangalia wanafanya ujanja na kuibia wenye mali. Anyiti baru amu nyoteri wageturwa kia obuge kia Nyali na kia makia ODM Said Saido Abdalla. Nimoriti ya mwadiki wa mohoro watene Mohamed Ali atigane na ihenyari ya gukinyira geturwa kia ukia obuge. Adua ya ni maugete ya te matiko nyita itemi wona idhurano isho shia wa amurani isho ya koroige shio kerorigea. Adua ya maiketi ya matetamaya dhudha wa Mohamed Ali ya gutataki uga idhurano isho ni shia gomeirone ugumania. Kwa nilu kamete ya gudhikiriri ya mateta ya dekide tie kore bodi ikoro igishokero. Lakini kama itakuwa kuna tabia kuplant watu ndani ya Nyali kwa maslahi ya chama, hiyo mimi napinga vikali, na nasema sisi ni watu wazima, tuna akili timamu, hatukupiga kura tukiwa tumelewa, tulipiga kura tukiwa macho makavu na akili zimetulia ili kupata kiongozi atakayetusaidia sote kama wananyali kwa jumla. Lakini nashindwa kwamba kuna watu wameletwa na chama kwa maslahi ya chama, lakini si maslahi ya mwananchi wa Nyali. Kwa hivyo ningeomba ODM, ni party tunaipenda sana, lakini tafadhali itupe nafasi kama wananyali tufanye uamuzi sisi wenyewe kwa maslahi yetu kwa miaka mitano. Na sisi twasema kwamba uchaguzi huu hatutaki ubadilisho, uchaguzi huu tunataka apewe haki yake kwa karatasi yake Saido. Na ikiwa hatapata karatasi yake Saido, basi sisi twasema tutatoka hiki chama cha ODM, tutakwenda zetu chama chochote, lakini sisi tunataka haki afanywe Saido. Anyiti baru amuhuraniri wage turwa kia obuge kia mvita Mohamed Tenge Salim ni mahinyere ile idhurano shia wa amurani kia mwene kia jubili isho keroge shigo inekewa. Makiari ya mwena wa majengo anyiti barua ya atenge maugeti ya te mafitha a jubili ni mahi gorila shesheni igere shia gudhuranira ilia shia tuwekete itika hudhiro. Watu wanapatiwa kadi za Jubilee pale pale. Wakipiga kura kadi hazikusajiliwa. Na hizi ndio tulizishika tukanyang'anya kina mama hapo na vijana wengine kadhaa. Wakipatia watu na hazijasajiliwa hizi. Lakini ajabu ni kuwa wale maclerks walikuwa wakiwa nini? Wakiwa register hapo ndani kama wapiga kura. Na kuhongwa, pesa zilikuwa zinahongwa. Tuna evidence paka every gate in every police station in Mvita constituency zilikuwa na banners kubwa sana za Omar Shalo. Toka ODM na vyama vingine tumekubali kuumia siku zote hizo. Leo itakuwaje mheshimiwa wetu aje adhulumike na you expect us to keep quiet? We have evidence kwamba katika every polling station ambayo tulienda ni kama Shalo alikuwa amepatiwa leakage, kwa sababu kulikuwa na banner close to every ballot box kuna bana ya ice parents, ambayo hiyo ni against sheria zile za chama cha Jubilee. Issue number 2, kuna vituo ambavyo vilifunguliwa kuchelewa kama saa 4. We have them, tumeviandika na tuta present our case forward. Sawa, vinafunguliwa saa 4 na kufungwa vinafungwa saa 10.
Issue number 3. Kuna vituo vingine ambavyo tuliambiwa havitapigiwa kura. Tukajipanga kwa vituo kadhaa, kisha ghafla tunaambiwa kwamba kuna kura zinaendelea mahali fulani bila sisi kuambiwa, hakuna maagent ndani na kura zinaendelea. Na rĩu thutha wa riboti ĩyo ngũkorwo ngĩikĩria oro hanini tu na nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũretwo Kanja wa Mũcina. Na Kanja wa Mũcina arahũranĩra gĩturwa kĩa ũngavana kũrĩa kauntĩ-inĩ ya Nyandarua na kĩama kĩa maendeleo Chapchap. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe ũrenda gũkorwo ũkĩũria Kanja wa Mũcina, no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera 0701 17 17 17.